hakuna kidishuhuri. Fuata na ufuate. Na ukijua kula cha watu ujue na kukurudisha. Kabisa. Shoga yangu. Na wanapojikutaga wanajua kucheza. Oya, sikwambii sana nataka nikakinukishe. Mibeki kila kitu. Wewe tena. Sasa ni judo la. Unajua kwa nini mtu ana kitu sana? Sisi wajanja wale shoga zangu akija wenyewe hawatunzi. Aya umeona? Umeona eh? Oh, msanisahau. Bwana mimi nasemaje yote kusafuni kama alikula changu. Mala kwanza nilidhani mimi unanipenda. Reji. Karibu kijijini kwetu. No. Samahani. Unaitwa nani? Naitwa Mo. Ah, mimi naitwa Sofia. Asante kufahamu. Haya, karibu kijijini kwetu. Haya. Tunakupenda. Umalaya tu. Hivi na umalaya huo kujibebesha mtendo yenu. Mbona mnapenda kujirahisisha kiasi hicho? Mmea. Yaani mtu kauliza swali moja tu kwa mjadala wapi mmemjibu maneno 100. Tena kwa kujirahisisha. Asa wewe. Ah, shoga yangu ila mimi sijasema. Hata kama dada. Kwanza mimi nashangaa. Shobo nyingi. Kwa mwanaume gani? Wewe uone. Uone mama kazaa na Mungu kaumba. Uone. Kaza kitu gani na mama yake? Mwanaume ana nini kama kaupe? Hivi na ukubwa huo hujui hata kuangalia handsome boy. Kaza kitu gani? Kwa ule weupe ndio umewachanganya. Ana uzuri gani? Ana uzuri gani? Hivi wanaume watoke na ule nani anatoka? Kiza naye yule uharibu kabisa uharibu damu yako bado sijaona. Hai, hivi ni ndio handsome boy. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Nikipi kiniponza choma kasura kangu. Kaka, mambo. Poa mjema. Za tangu siku ile. Kinikumbushe kidogo, sisi tulishakutana hapa. Ha, ina maana umenisahau. Au kwa sababu ushozo ya mji. Ndio maana wenyeji wako tulokukaribisha na kukuelekeza uendapo umetusahau. Basi naomba nikumbushe kidogo.
Nilikuwa siku ile pale na marafiki zangu ukaja kutulizia kwa mzee Abdalla tukawa tunakuelekeza. Okay okay. Dada zatoka ile siku. Safi tu. Namshukuru Mungu kabisa. Natembea hapo kidogo hivi na kupunga la hewa unajua. Hata mimi naona hata juzi pia nilikuona pale kwa mzee Selemani ila ulikuwa bize bize nikashindwa hata kukuita. Ah okay. Basa mimi naenda. Ah, samani. Naomba kuongea na wewe. Kwa sasa hivi ama baadaye? Hapa sasa hivi tulipo. Sawa, nikusikilize. Hivi ulisema unaitwa nani? Naitwa Mo. Mo. Oh, jina lako zuri. Asante. Kama wewe mwenyewe. Asante pia. Mimi naitwa Eliza. Kweli. Ah, Mo. Samani sana kwa hichi nitakachokuambia. Bila samani. Kiukweli Mo, nimeshindwa kuvumilia. Yaani tangu siku ya kwanza na kuona pale. Kiukweli nilikosa usingizi. Usiku wangu ulikuwa mrefu sana juu yako. Kwani mawazo yangu, hisia zangu zote zilikuwa juu yako. Usinielewe vibaya kwa kuwa sio desturi zetu za Kitanzania. Lakini moyo nao una nafasi yake ya kuzungumza pale unapohitaji jambo lake. Ah, Mo. No. Sijawahi kuambiwa na mtu zaidi yako. Moyo unastahili kuwa na mwanamke yoyote katika hii dunia. Na mwanamke akafurahi uwepo wako kwake. Usinifikirie vibaya kwa sababu sio tamaduni zetu za Kiafrika. Lakini kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Ni sio mwanzo wa mapenzi yangu. Lizi, nafurahi kusikia hivyo. Naomba unifikirie. Nimekusikiliza Lizi, lakini sasa unajua vitu kama hivi huwezi kuviongea tu hapo kwa hapa na vikaisha hapo kwa hapo. Ningependa unipe labda muda kidogo. Kiukweli ninahitaji muda kidogo kunifikiria kwa sababu na mambo ambayo yananisibu sana akilini kwa muda huu. Ano, so kweli. Trust me. Usinifanye hivyo. Naumia juu yako. Lizi, naelewa, sawa. Mimi ngoja niende. Utakuja pale home kwa mzee Abdalla after nicheki. Sasa mimi naanzaje kuja pale? Naanzaje kukuita mimi? Wewe njoo muda wowote utakapopata nafasi kesho, nitakuwa tayari na jibu lako. Kweli? Sawa, kweli. Basi mimi nakuja baadaye. Njoo kesho. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia. Kwa ndani, nikipi kiniponzacho makasura kangu kaupole. Nikipenda inakuwaga kipengele, nakuwa boya mwenzangu na mweka mbele. Mbele, vipinta kula kwa macho kucha nazo na utaka upele. Tatizo moyo wangu na kihere here. Na ukiachosa kwa kupiga kelele. Kama matangazo ya vifo, una nini wewe? Tulizana moyo, mana nayaona, nayaona. Una nini wewe? Tulizana moyo, mana nayaona, nayaona. Atulizana moyo wangu, tulizana, tulizana. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Labda fungu langu halijapangwa bado. Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwe, haikupangwa uwe nami.
na chakulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado. Mara kwanza nilidhani mimi unanipenda reji, ukikana wenzako unaniponda. Kwa nini sikudhani kama moyo wangu ungeutenda? Sema nini Lizi? Naona hali ya hewa leo nzuri sana na ruhusu. Kama fresh. Ile toka nimekuja leo haija nzuri kama leo. Ah, ni kweli leo nzuri. Sijui kuna mvua maana naona mawingu. Kuna ubaridi. Alifanya nisikie hapa wakati niko naye. Jamani, hali gani tena? Hata kuna ngoje jua. Sasa mimi ningeelewa ningekuuliza. Sasa jamani, tangu tumetoka kule mpaka tumefika hapa bado tujatoshika na harufu ya mwili wangu. Kosa kabisa uvumilivu mwanzio. Naomba japo tu. Japo kidogo tu. Unaomba? Asa jamani, swala hilo ndo unazunguka kama sio unasikia family wangu. Sasa unaniambia tu jamani. Ah, sema ni wa mtu kama yule lazima pia na kishikishi. Basi kuswilo ndo shaka. Kwa sababu hata mimi pia nadhani unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Basi twende nyumbani kwenu. Hapana. Nakosa uvumilivu, nataka baba. Baba? Ah, jamani. Asa hapa. Hapa tunafanyaje? Beni, nataka ukanipe. Hapa si baba la mtu anapita. Hapana, mna mtu. Kidogo tu. Nafsi yangu iridhike. Hapana bwana, sio kweli bwana. Hapa vichakani. Basi sawa kama utaki. Haina haja. Mimi naenda. Msinifanyie hivyo. Mbona unakuwa na hasira za karibu hivyo? Si ni maswala tu ya kuzungumza. Lakini mimi naogopa. Mzio sije kufanya vichakani. Hapana. Basa, mimi nimekubali. Lakini naogopa. Ila kwa ajili yako nitafanya. Mara kwanza nilidhani mimi unanipenda reji, ukikana wenzako unaniponda. Kwa nini sikudhani kama moyo wangu? Mara kwanza nilidhani mimi unanipenda reji, ukikana wenzako unaniponda. Kwa nini sikudhani kama moyo wangu? Shoga, ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Leo mama yangu umejua kunionyesha ya Firauni, tena umenionyesha haswa. Kinachokuchekesha kitu gani? Na kustaajabia wewe hapo. Cha ajabu kipi? Binti mlokole kutoka kwenye nyumba za guest za wageni.
umetoka huko michakani midizini mtafani na yule kijana wewe na kusuni. Oh, sintaki. Oh, sini ya narangi jani, sini ni sio handsome boy. Kilo chako kiko hapo hapo shuga kisebu sebu na kiroho papo. Nisikilize ni kwambie vivi. Iwe nilisema simtaki. Mm-hmm. Iwe na mtaka. Mm. Iwe nimefanya. Iwe sijafanya. Mm. Mwili wako. Inakusuri. Au umefilimbwa. Hata kama nimefilimbwa. Shoga umefilimbwa. Haikuhusu. Tena ukome kunikatia. Ah, umefanya mambo yako. Umefilimbwa. Umefilimbwa. Mala kwanza nilidhani mi unanipenda. Ni una haya shoga. Naenda huko kwa Sofia na Doris niwaambie niwape ubuni.